Tulikoma katika pointi gani? Ya msingi ya tarehe ya tabia na kusudi kusema mara. Aha. Tumegusa pointi gani na pointi gani? Kujua mila na tamaduni za watu. Ehe. Ili tuelewe zipi nzuri kuzieza na zipi mbaya kuzipika. Ehe. Moja. Moja? Pili. Ili kujua yale yaliyoandaliwa na umma uliotutangulia kwa siku zao za usoni. Mmeelewa? Kwa siku zao za usoni. Ni zipi? Siku zao za usoni ni zipi? Tumeelewana? Kuyaelewa, kuyajua yale walioyaandaa. Kina nani walioyaandaa? Waliotutangulia, au sio? Kwa siku zao za usoni. Ni zipi siku zao za usoni? Zetu hizi. Siku zao za usoni ndio enzi zetu. Sababu haya yote yanaotusibu ni kutokana na yale walioandaa wao. Kama wangetuandaa salama, vinyago visingejaa mjini hapa. Tumeelewana? Sijui kama tupo pamoja jamani. Yaani haya mashaka yaliyo Zanzibar, mtu hana amani, kuvaa shungi imekuwa ni tabu nini? Ni kwa kuwa uzembe umefanywa na waliofanya, waliotutangulia. Hawa wote ni jukumu langu mimi na wewe. Tuwafuate, tuwaeleze. Mpaka lini? Sisi ni ndugu. Udugu wetu nini? Uislamu. Na tukisema sisi ndugu ni ndugu, udugu wetu kiislamu, hatujasema kwamba waliokuwa si waislamu tuwafanyie nini? Ubaya, hapana. Tutaishi na wao kwa wema, matatizo yenu yatatueni nyinyi kwa nyinyi, sio kwamba mwende mlete mtu aje ayatatue jamani, mpaka wapi? Sijui kama pamoja jamani. Kwa hiyo maarifa ya nini? Ususi ya nini? Tarehia inatusaidia kujua walichotuandalia waliotangulia. Tumeelewana jamani? Haya. Tatu. Itatusaidia ili tujipange kwa ajili ya siku za usoni. Hapo tutapaelezea mimi. Ma. Kutakuwa kuna matatizo. Ehe. Kutarekebisha ili hawa watakokuja siku za mbele na wasiingie katika. Ndio hilo ati. Tizama, si tumesema kwamba inatusaidia kujua wale waliotutangulia wametuandalia nini. Tumeelewana? Kutokana na haya tunayoyaishi leo, tunaweza tukajua wapi walikokosea. Tumeelewana? Baada ya kujua wapi walikokosea, tukaamua kwamba sasa wajao jamani yasije yakawapata yanayotupata sisi. Tumeelewana jamani? Tukaanza kujipanga kubadilisha. Sijui kama pamoja. Pwendi ya ngapi? Ya tatu. Pwendi ya nne. Inatusaidia ili tupate kukabiliana na matatizo ya kimalezi. Tupate kukabiliana na matatizo ya kimalezi. Kutizama lililotusibu leo, tukatafuta sababu, tukona sababu sio sisi, ni sababu ya waliotutangulia. Tupo pamoja? Tukajiandaa kuparekebisha.
ili kuwaepusha wajao baada yetu, wanetu na wajukuu zetu, tuwaepushe na linalotupata sasa hivi. Tano. Inatusaidiana tujiepushe ya moja kwa moja na kila lolote ambalo kwamba sio zuri kwa misingi ya malezi yetu sisi kama jamii gani? Kama jamii gani? Ya Kiislamu. Inatusaidia tuepukane moja kwa moja na mambo yote ambayo yaliokuwa ni mabaya yatayotuvurugia misingi ya nini? Ya dini yetu. Tari. Haya, tunaingia katika ususu ijtimaia. Tumemaliza ususu gani ma? Ah, mbona unapekura? Nani atajibu bila kupekura? Tarikhia. Kwa tunaingia katika nini? Ijtimaia. Andika kwamba malezi ni tenda ya ushirikiano wa ridha, ushirikiano wa maridhiano, ushirikiano wa maridhiano baina ya nani? Ya mtu na jamii yake. Ushirikiano wa maridhiano, ushirikiano wa maridhiano. Mnajua kwamba yawezekana watu wakashirikiana bila kuridhiana? Mnajua hilo? Yaani mtu anafanya lisilokuwa na budi. Ndoa nyingi ndani ya jamii. Isingekuwa watoto waliozaliwa, tumeelewana? Mama keshaomba talaka. Mnajua hilo? Au vipi jamani? Lakini anaendelea kubaki kushirikiana na mume wake anapoona wanangu nikiondoka mie wanangu. Kwa hiyo yawezekana kumbe watu wakashirikiana pasina kuwa na nini? Maridhiano. Naridha. Hakuna maridhiano. Lisilo kuwa na budi hufanya. Kwa hiyo hapa ni kwamba malezi ni tenda ya ushirikiano wa maridhiano baina ya nani? Ya mtu na jamii yake. Kivipi sasa? Nani atabaelezea? Yumo katika jamii. Na wewe mzee kama mzee, unamlea huyo mzee. Kwa hiyo lazima ili mwende sambamba na jamii, wakati ukipiga kulima kwamba isaidie. Ndio hivyo. Unapopanga mkakati wako, jamii iwe ni sababu ya mkakati wako kufikiwa. Tumeelewa? Au kinyume chake, ukipanga mkakati wako wa kutaka kuharibu, tumeelewana? Watu hawatukubaliana na wewe? Na wewe. Si tunajua kwamba malezi ni njia mbili, mazuri na mabaya? Na mabaya au vipi? Andika pointi ya mwanzo. Na. Bali ndio kwani hapa malezi haya. Mtu yani afanye na jamii sinakuresha panga ya malezi mtu kushambulia ardhi. Wapi mama? Katika hii hasa sisi tunai. Kama sikilizeni pointi hii. Mama. Nitenda ambayo kuna ushirikiano maridhiano baina yangu na jamii. Sasa ile zile zinakuwa mimi nipanga jamii na kuna kwa mshahara pia kwa utakao waelekeza kwa mimi jamii nilipopanga. Mama.
inategemea jamii. Inategemea jamii. Sasa hivi jamii hasa, kwa maana ya jamii, usijua fikiria jamii sasa hivi ni jumba lako na la jirani na la yule na yule, hapana. Jamii sasa hivi ipo bungeni. Huko ndio iliko jamii. Si mmewapeleka kwamba wao ndio waamuzi wa mnaoyataka nyie? Tumeelewana? Bungeni kule hawajasema kwamba watu waoane. Ina maana jamii imeamua kwamba watu wafanye nini? Waoane. Je, umeridhia? Eh, ndio hivyo. Eh. Tumeelewa? Eh, unasema sio malezi yanafanya? Itakuwa malezi ambayo amenisimama na jamii imemtaka. Hapana. Jamii yenyewe ndio iliyosema mume aolewe. Si tumesema jamii ipo wapi jamani? Bungeni. Sasa iko wapi kuridhia? Na? Iko wapi kuridhia ile jamii na? Wewe ndio ukuridhia wewe kama wewe. Mimi kama mimi ndio sijafanya nini? Sijaridhia. Matoka wao wale sababu wanene kujitumaia na. Eh, si ndio hivyo. Unaona, wao wana vyombo vya habari, wana TV, wana nini, wataenda kwenye TV. Tumeelewana? Itabidi Omar, itabidi Juma, itabidi Hamisi aolewe kwenye TV. Tumeelewana? Na watoto wapo kwenye TV muda wote, magazetini. Unaona? Hilo ndio tatizo. Mtaala huo wanasema twende bungeni. Kwa mafuhumu ili mujtimai kule kwenye mirathi, hata nikasema tu tutatengeneza vikadi, tumeelewana? Nataka tusome mabadi ili mujtimai na tutaipitia kwenye vikadi, kwenye vikadi. Kwa hiyo ili mujtimai mutakadi, jamii haipo mitaani kwenye majumba haya. Jamii ipo wapi? Bungeni. Ndio maana wakatengeneza bunge. Sisi hatuna bunge, tuna shura. Ni vitu viwili tu tofauti. Nani atatueleza tofauti wa jamii ya Kiislamu na jamii iliyokuwa sio ya Kiislamu? Yaani tofauti ya shura na bunge. Nani atatueleza? Mimi Kiislamu kama nilipata miongozo ya sahihi kwa kutumia kitabu na lakini kinyume kivipi hapo? Umepatia kabisa, upo sahihi. Moja, pili, kuna kitu, kuna sababu moja inayosababisha ziwe zinabadilika. Jamani mama, nakuombeni tukae pamoja. Tukae pamoja. Ipo haja ya jamii kurejeshwa kwa mkondo wa nani? Kwa Allah. Lakini hatutowalazimisha watu. Kwamba lazima, tumeelewana? Tutoe durusi ni tuliwahi kusema twende tufungue darasa kwa nani? Kwa Bisabra, yupo hapo. Watu wameayuka. Tumeelewana? Bisabra tunaye. Kumbe darasa limekufa. Ma, tuje ukumbini. Tuje ukumbini darasa badala ya Bisabra. Eh? Sande. Ma, ni mtihani mkubwa. Tofauti iliyoko baina ya shura na bunge ni hii moja. Ni kwamba bungeni wanafata watu wengi wanataka nini? Wanahesabu. Wenye kutaka aolewe Hamisi, aende aolewe na nani? Na Juma. Wenye kutaka aolewe Mwanaidi, aolewe na nani? Na Aisha. Waoneshe vidole. Watu wanafanya hivi. Inahesabiwa 1 2 3 4 5 6 7 25. Waliokuwa hawataki Juma aolewe na Hamisi, waliokuwa hawataki Mwanaidi aolewe na Aisha, waoneshe vidole. Wanaonesha nao. Wanahesabu 1 2 3
nne, tano, sita, ishirini. Idadi imekuwa ipi kubwa? Wanaotaka aolewe. Halafu meza zinafanya nini? Tumeelewana? Sheria imefanya nini? Imepita. Shura ni ipi? Shura ni mshawara. Munashauriana katika nawazili. Si tunajua nawazili ni nini? Jambo limetokeza. Watoto wanasema waolewe. Kina Hamisi. Tumeelewana? Wamedai hasa kwenye vyombo vya habari ati waolewe. Kwa hiyo watu wanaenda kwenye shura wanashauriana. Sio kwamba wenye kutaka ni kina nani, hapana. Ni hal samita shay'an min rasul. Tumeelewana? Ndio shura hiyo. Tumeelewana? Anasema qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadha. Tupo pamoja? Bas. Hawa wengine wakiulizwa, je, nyie mliwahi kumsikia rasuli anasema? Wakisema sisi hatukusikia. Tunasema huyu ni si ni fika. Walio wengi hawakufanya, hawakumsikia hapo rasuli. Na mmoja akasema amemsikia rasuli. Naye ni nani? Fika. Moja kwa moja sheria Hamisi hataolewa na Juma. Tumeelewana jamani? Aisha hatomuoa Mwanaidi. Tumeelewana jamani? Unaona kinyume chake. Kule wengi ndio wanaochukua duru. Huku mmoja ndio kachukua nini? Duru. Kwa nini kachukua duru? Sami ya mene rasule lahi sallallahu alaihi wasallam. Asi. Kwa hiyo shura ni kwamba iltimas mahuwa akrabu ila sawabu muradillah. Ni kutafuta kile ambacho kwamba kipo jirani na makusudio ya nini? Ya sheria za Mwenyezi Mungu. Makasidil ashariya. Tumeelewana? Hiyo ndio shura. Sio wingi wa watu. Wingi wa watu utapigwa chini kama utaenda kinyume na makasid sharia. Hamisi kuolewa na Juma, nini madhara yake? Tunaua vizazi. Huyu Hamisi mwenyewe angeoa akazaa. Haya, anaolewa na Juma, je, kutapatikana mtoto hapa? Hakuna mtoto. Hifadhan ala nasli, Hamisi hataolewa na nani? Na Juma. Mwanaidi hataolewa na nani? Na Aisha. Tunatimiza nini? Maksad min makasid sharia nini? Alhifadh ala nafsi. Tumeelewana jamani? Okay, tunaingia katika swali lako tumelisaisha. Ha, tunaingia katika, nilisema tulikuwa kwenye pointi gani? Tukasemaje? Malezi ni tendo la ushirikiano na maridhiano. Baina ya mtu na aha. Hivyo sasa andikeni. Hivyo sasa malezi ni kwa ajili ya kuweka uhusiano mzuri baina ya mtu na jamii yake. Na baina ya jamii na jamii nyingine. Hapa mmepaelewa? Uhusiano baina ya mtu na jamii yake.
tupo pamoja. Halafu uhusiano wa baina ya jamii na jamii nyingine. Kivipi uhusiano mzuri baina ya mtu na jamii yake? Na hapa sasa hivi tumesema jamii imeenda wapi? Bungeni, na bungeni wanasema nini? Hamisi aolewe na juu na Juma, na hali ya kuwa wewe kama wewe hupo tayari Hamisi aolewe na Juma. Sasa uhusiano tena upo hapa vizuri? Kwa hiyo naomba kumbe paelezewe. Nani atapaelezea? Bibasata ni kwamba al asli fil khalq as-salah, asili katika uumbaji ni nini? Salah. Salah ni nini? Utengenevu. Kuna tofauti ya kutengeneza na utengenevu. Kutengeneza ina maana pameharibika, ndio ukafanya nini? Ukatengeneza, au sio? Ama utengenevu ni kwamba pako katika asili yake, hapajaharibika. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo asili katika kuumbwa, Mwenyezi Mungu alivyoumba, tumeelewana? Ameumba, asili ya maumbile ni nini? Utengenevu. Kuna viumbe waliokuja kuharibu asili hiyo, tumeelewana? Na ndio mitume wakaletwa kwa ajili ya nini? Kutengeneza palipofanya nini? Palipoharibika. Kwa hiyo asili ni kwamba Hamisi asiolewe na Juma. Tumeelewana? Uharibifu ndio ukaona watu. Hebu nielezeni jamii yetu hii, toka lini Hamisi aende aolewe na Juma? Si ni habari zimetokea wapi? Magharibi huko. Au vipi jamani? Kwa hiyo hapa tumepazungumza kama palivyo, kwamba malengo ya malezi ni kuweka uhusiano mzuri uliokuweko baina ya nani? Ya mtu na jamii yake, kwa uasili wa hali. Na hali yenyewe ni nini? Utengenevu ndio asili yenyewe. Na